hiyo mimi hapa ni mkutini hapa kwanza nataka nijue hasa. Maana sikia ifieni chonitewa chumba mmekataa hata kila mmoja akataa sio ile ile kataa sio timu kila mmoja hapa na mchumba wake. Ndio taarifa umenipa hivi. Ndio jamani. Yaani mume wangu sijui nikwambie nini au maofisi zangu. Hata Rashidi juzi amekuja anamtaka Shakila ananiambia sana kusubiri akwambie habari za uchumba. Nita Shakila kumuuliza kanaambia hamtaki kabisa yuko na mchumba wake ambaye anampenda yeye. Na Shami mwanae yake kumuuliza anaambia na mchumba wote ameniambia na mchumba zao ndio labda tuwasubiri. Ndum nataka hasa nini au wachumba wapo kweli au ni hewa tu? Na kwa nini hawachacha kuishi? Wapo wapo. Eh? Wapo. Mbona sijawaona hapa ikiwa wapo? Mchumba mwenye busara mstaarabu anatakana kufika kwa yuko kwao na mchumba wake. Lakini mawifi zangu kila siku namwambia sio kila anayekwambia anakupenda na maanisha anakupenda. Kuna wanaume wengine ni matapeli ni waongo. Mwanaume anayekupenda anafika nyumbani mawifi zangu. Ile la ajabu utajikuta nyewe ndio mnajipeleka kiherehere kimbelembele mnakwenda huko kwa hao wachumba wenu huko. Hapa kwetu sisi hapa kwangu mimi sijamuona hata mmoja. Kaka usijana atakuja. Wewe hakusi kama wewe. Mimi wako ngo mesiwa kama niko na jipanga, tuti ngo tushaongea mahali ya kusukuru mbali mbali. Nasema kama kuna baadhi ya mambo iko na jipanga, yakiwa sawa nisha abata kuja kushitambulisha. Yaani na jipanga ijulikane jipanga mpaka siku gani? Alafu na wewe naye kuni. Kaka mimi wako ngo. Lakini nimeongea naye kuhusu masuala ya kupata nyumbani. Ameniambia kuna baadhi ya mambo iko na tayarisha. Kwa nini mnaambia mwaka hautaisha kabisa? Tazizi ni kwa sababu tu mida na desturi ziko zinakwenda zinaharibika haswa nyinyi kizazi kile anaporomoka. Kawaida inawezekana wewe unakwenda tu kula mgumzi wako huko hatujulikani haijulikani uko unakwenda kufanya nini haijulikani unakula huko wapi haijulikani mnaongea nini mnafanya nini uhuni wote huko huko alafu unakutana kule kwake mnapajua. Ile hapa kwenu hapa hajafika. Kwa hiyo huyu wewe ndio kwa ujulikani tatizo. Hakuna hata yani dalili za kwambia kipindi fulani ni kujipangaza. Tunaongea sana. Na ndio kama kwa anajipanga na mimi nikimtazama kweli ni mwenye msimamo wake na anajipanga kimaisha. Nataka mimi ndio utajuaje? Utajuaje kama ana msimamo? Unamwamini? Kama huyo ndio shakuwa na upofu kabisa wa mapenzi. Kwa hivyo unaweza hata kumsikia mtu kimaneno au projet zake unaona kwa mtu. Hayo ndio anakuwa na wasumbua nyewe na wake kimaneno. Msimamo mwanaume. Iliza kwanza nyinyi wa binti nyie. Tuelewe nyinyi mkishapenda nuna kama ndo wazee. Mtihani. Amnaga kila hata mmoja. Amnaga kila hata mmoja. Wewe utajua mtu mwana msimamo mmoja wakati atafika hata. Kwa maneno. Tunamsikiliza tu hata kimaongezi, hata kimsimamo wake. Sikilizeni, ni kwa sababu tu miaka ya leo sijui ni simo namna gani. Tunakwenda kufanya mambo ya majabu acha. Kawaida mwanaume anahitaji wewe kama ni mwenye mstaarabu, kwani mwenye adabu anafikaga kwanza nyumbani. Ndio sisi tulielewa sisi. Kwanza nyinyi mtakani huko mnakoko kwenda huko mnaulala huko mnaongea mnaongea. Haijulikani mnaongea nini? Haijulikani mnaongea nini? Haijulikani mko mko wapi haswa? Utakuta wote unaenda kwa wao wanaume wao. Kuna kushinda huko, kuna fulama ya kufanya huko, alafu ndio unakuja unatambia kama hivi. Sio kweli. Eh? Sio ni tuamini. Nyinyi. Sasa nasema hivi nakupeni moyo huu mwezi usiishi. Nataka hao wachumba wenu ndio tunaone hapa. Ikiwa anawapendeni nyinyi basi waambieni kaka anataka waone. Na mimi namsupport. Sasa kama haka ndio kaka njoka na ngana mashumashu marefu marefu hapa. Mimi nakutakia heri. Mimi nakutakia heri. Nyinyi mjishawishawe tu kwa wachumba wetu na watu wetu. Mimi kama ubao wachumba wenu waambieni hapa ni wafahamu. Mume wangu hapa wao watu ni kuwapatia muda fulani. Osha kuja hapa kujipresent tuwaone. Lakini ukiwacha dada zako namna hiyo mume wangu, unajua maadili ya siku yameharibika sana, yameporomoka. Sasa kwa hiyo kila mmoja ambaye anamchumba mwambie ajitambulishe hapa nyumbani, umfahamu. Usiache dada zako kaenda enda ovyo hali ya kwao wachumba wenyewe wote. Hiyo inakosa maadili. Mimi kama mkao kula kula. Kula. Sio sema tu kama mkao kula afu tuishie kunawa tu afu kula tusi. Haina lazima, lazima mimi. Eh. Ndio hivyo. Maana mnaweza mkapewa mahadi ya uongo uongo ya uongo uongo baadaye kawa balaa. Basi ndio hivyo mimi nasema hivi, huyu mwezi usiishi kabla wao wasimwone hajafika. Lazima utakana kuwa makini, hiki ni kipindi cha mwisho.
watu kusema ujue mkweli ni mtihani. Kuna mtu kabisa anajionyesha yeye ni hivi ni mwema, yuko na mapenzi na kila kitu, kumbe hana lolote katika nafsi yake. Nyie kwa sababu nyie mko wajinga wajinga, mtu ukishapenda hauwezi kuona, hauwezi kuelewa. Unaona tu ah, mapenzi mapenzi mapenzi. Na kumbe hamna lolote. Wewe mzima wako sijuka aje hapa ni mtambue, na wewe mzima wako aje hapa ni mtambue. Mimi nishangaa ule binti wa nani? Wa nani wa Yusufu Buchini. Akapata mchumba, nasikia kumbina ni uwe piti, anashinda kwa mchumba, anamfulia, anapigia, jina ni wakati, anamfulia mahali, kitu ambacho hakina maadili kabisa. Nikaendaje kwa mwanaume. Sasa kwa hivyo wewe, hasu waka ndio na mama kama mwanaume. Nategemea. Na mchumba wako mwezi sisha ujamleta. Yani kufika tu hapa. Huyo usiku anajipanga sawa, ajipange tumjue tumtambue. Kisha kishakuta kutokea tujue tunaulizia wapi. Ndio maana yake. Leo sijali kabisa. Maana mabinti wakishapenda hawaoni hawasikii. Hii jichungeni sasa, msimamo uwe na upe wangu. Mimi natoa mwezi mmoja wote ni wao wachumba wao, nataka niwafahamu. Na mimi nakusupport kabisa. Mbezi wako, mbona umekawisa? Mkaweza mbona? Kwa nakupigia simu hadi na choka. Kaka leo ni kama itachama. Kaka. Kaka ndo mechilewesha. Amekazana na lima mweka kutubizuza kutuwa chumba Sasa. Wina amekana sasa ule kaka hapa na kifanya mtuwaji sana. Kwa mtuwaji ni mtuwaji. Kaka ni mtu mwenye iko na malengo mazuri na sisi nalegasi. Kisha sema kwamba una ni mjuaji, naona kama unanitivua kidogo. Sasa mimi sinisha kuambia, kama nikuja kwenu, mimi niko na pandemia, kama nikuja kwenu, siku za usoni. Lakini wako wewe mpango wako haiishi. Wewe si mwenyewe unajua kama kazi zangu ni nyingi. Mimi mwenyewe leo nimejitetea tu kusema kwamba mwaka hautaisha bado kufanya kazi. Mimi lazima mimi nije kwenu, hilo niko nalipangilia vizuri kwa sababu mimi siwezi kuja pale kwenu hivi hivi tu. Napashwa nikija pale kwenu waone kweli kama ni mtu mzima ambaye amekuja. Mimi sioni tatizo lolote. Sasa wako hauishi kujipanga. Kila siku unapangilia tu wenyewe. Sasa wewe mwenyewe unajua kama mimi niko na mshirishi mingi. Niko na kazi nyingi kibao. Lakini inabidi upangilie kitu ambacho kiko sahihi. Mimi leo nimejitetea kwamba mwaka haiko. Lakini amenipa mwezi usiishi kabla hujafanya. Ni kweli huo mwezi hauwezi kaisha. Tatizo toka ulipangilia umepangilia. Mimi nimejitetea tu mbele yako. Toka umepanga umepangilia, sijaona mabadiliko yoyote. Hapana, sasa tatizo lipo wapi? Wewe unakupenda. Tatizo lipo. Unipenda kweli, mimi najua kwa nini unanipenda. Lakini kaka sasa amesema kwamba huyu mwezi usiishi kabla hujafanya. Kuhusu kuja kwenu, mimi sina tatizo. Mimi hilo niko nalipangilia. Siku za usoni nitakuja. Kwanza mimi nilikuwa naona kufanya. Hicho kitu kina sharti hii moja. Hicho kitu nataka nikifanye, lakini kwa sharti hii moja. Mimi nataka kwanza nijizoeze kuja pale. Na tuelewane. Sitaki mimi kitu ya kusumbua kwa sababu mimi niko na makazi mengi sana. Sasa nikikutana na kitu cha kunisumbua mkichwa, na kwa kama vile niko na vinanikwaza. Ushafika nyumbani kusumbuka na nini? Si wanakujua tu. Ndio, mimi sitaki sasa wanijue kustyle mimi. Mimi nahitaji nifike pale kwenu, alafu baada ya kufika pale kwenu wewe jifanye kama vile haunijui. Jifanye kama vile haunijui, sikujui kweli. Yaani tuko marafiki tu wa kawaida. Kwa sababu kianza vile vitu ya kunibebisha bebisha, mambo ya kufanya sherishushu, mambo kama hayo watanishtukia. Si unaenda kama mchungo wangu lazima. Hapana, mimi sasa sitaki. Mimi sitaki hivyo. Mimi nataka nikuje pale kwenu, alafu nianze kupiga ma story, kwanza nijizoeze na kaka yako, alafu nijizoeze na yule na yule mpina. Wifi yako. Ule ni wifi yako? Wifi yangu. Okay. Maana wale wakishanizoea, alafu nijizoeze pale, mimi wanizoee kwanza. Kitu cha kunibebisha ama kitu cha kujifanya kama vile unanijua jua, ili waacha. Wewe usithubutu kunibebisha. Au usitu. Yaani wewe pale nikifika pale wewe sema kama tumesoma pamoja, tunajuania huko huko, wana hatuna mawasiliano yoyo, ili mambo yaani. Yaani jifanye kama vile hatujuani wala hatujawahi kuonana.
sawa. Kwa sababu pale ndio hivyo. Kwa sababu pale nikishaanza kuja watanishtukia kama mimi niko bandi. Alafu sasa siku ikishafika nitakuja kwenu na washenga walete ama ni barua au mahari. Si ndio? Tunaelewana? Sawa mimi. Safi kabisa. Bila usielewe. I know. Mimi nitafanya hivyo sana. Usijali kabisa, usijali hilo mimi nitalifanya, wala kakako atafurahi sana kwa sababu atakuwa ameona mkwe mwenye maadili. Inabidi ufanye basi haraka haraka kwa mambo sio. Usijali hilo halitakawia sana. Unajua kwa baba baadaye. Kuna. Unajua kaka kisini mkali. Mimi kwa sababu mimi wasipendaki ifike kwenu, sipendaki sana. Ninapenda tuikae sehemu kama hizi. Lakini kwa hiyo hauishi kwenye ita nyumbani kwako ndio tatizo. Mimi sisi. Na wewe utaki kufika nyumbani kamilisha kila kitu. Wewe kuja kwetu. Kuja kwetu ile gaweni lazima nikuhamishe pale kwenu. Nitakuhamisha pale kwenu nipeleke kwetu. Sawa. Ndio hayo. Na mimi ndio yenyewe nataka. Mama, na nishakushuku sana nyumbani nasema kama uko mtu mwenye kuna msimamo uko sawa. Naona uko na kuuliza mama. Asikia nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Mimi katika maisha yangu mimi sipendagi mtu wa kunipeleka kwetu. Mimi nahitaji mtu wa kunipeleka pole pole. Mimi nishakwambia mara ngapi kama kusema nije kwenu ni lazima nijipange vizuri. Lakini sasa muda bado haujafika. Sasa unajipanga aje? Ni nyumba yenyewe unajenga etage ni nini? Sasa utasema ni franga zenyewe kuna tafuta hazipatikani. Yaani sikuelewa kwa kweli. Mimi nafikiri mipango yenye ni muhimu unaachua, unajua kazi zangu ninazofanya kila siku. Kuelewa? Siku mimi ikifika nitakuja. Siku gani sasa? Ndio sana mimi naitamani kusikia hiyo siku. Mimi nitakuja, lakini kwa sharti hii moja. Sharti? Wadi ni kana, wadi ni kana, wadi ni kana, wadi ni kana.